Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao umetoa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo unapoadhimisha miaka 48, kumekuwa na changamoto nyingi za kiuchumi, kisiasa na kijamii ambazo zimepitia katika mapito mengi mno. Tunapojadili muungano lazima kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea. Inawezekana zingine zikachanya, zingine zikahasi kutokana na mabadiliko ya mazingira au ya nchi inapokwenda. Nikianza na uchumi, kuna maendeleo makubwa ambayo yamepatikana ndani ya miaka 48 ya muungano. Ukija swala la miundombinu, barabara za lami zimeendelea kujengwa tangu mwaka 1994 hadi sasa kufikia kilomita 6385 za lami na changalawe kilomita 8480 au miaka 48 ya mabadiliko makubwa kwa miaka 2010 tunapojadili miaka 2010 leo. Ujenzi wa reli ya Tazara imejengwa ndani ya miaka 48 ya muungano, ambayo imejengwa kuziunganisha nchi ya Zambia na Tanzania ukiwa msaada wa Jamhuri ya watu wa China. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto nyingi zinazozungumzwa ndani ya reli hiyo, kwamba imefanya kazi nzuri ya kusafirisha mzigo ndani ya nchi hizo mbili, lakini leo imekwama, haitoi huduma kama ilivyokuwa zamani. Hizo ni changamoto ambazo zinazokabili tunapojadili miaka 48 ya muungano. Na hii imetokana na uchakavu wa mitambo, wizi wa vipuri, kuiba kwa mafuta na changamoto zingine ambazo kama taifa tukitaka tusonge mbele lazima tuhakikishe kwamba hilo tatizo kwa namna nyingine linatatuliwa. Bado tuna nafasi kama taifa kujenga reli zingine. Kama tunategemea taifa lipiga hatua, nchi zote zilizopiga hatua zimetegemea zaidi reli. Tuna uwezo wa kujenga reli ya kusini, leo tunaweza kujenga reli ya kaskazini, na bado kuimarisha reli za kati na kaskazini, ndipo taifa linaweza kuendelea. Upande wa kilimo, wote tumashahidi kwamba taifa limekuwa tukisema kwamba 80% ya Watanzania wanategemea kilimo wakiishi vijijini. Mikakati mikubwa ya kilimo ilikuwepo, lakini kutokana na changamoto zinazokwenda, mfumo wa uchumi duniani zinabadilika, lakini kimsingi idadi kubwa wananchi wanaishi vijijini, wanategemea kilimo. Hizo ni changamoto za miaka 48 ya uhuru, ya miaka 48 ya muungano. Kuhusu taasisi za fedha, mtakumbuka huko nyuma tulikuwa na mabenki kama matatu baada ya kutaifishwa toka kwa Apollo, NBC, CRDB, TIB na baadhi ya mengine. Lakini sasa hivi miaka 48 tumekuwa na mabenki mengi zaidi ya 34 ambao wanajitahidi kutoa huduma za kifedha kwa makundi mbalimbali ya jasiriamali, wakulima na wafanya biashara mbalimbali. Lakini bado kama taifa haliwezesha kuhakikisha hizo huduma zimewafikia walengwa kwa wakati mmoja au kwa wingi. Upatikanaji wa mitaji katika shughuli za kiuchumi kwenye sekta mbalimbali hususan za kilimo zimeendelea kutolewa. Leo serikali inatoa ruzuku kwa wakulima kupata pembejeo kwa wakati na kwa bei nafuu. Lakini bado tukubali kwamba bado tuna changamoto kubwa, hizo huduma bado hazifikia wananchi wengi. Leo kama taifa ndani ya miaka 48 tumeendelea kupanua bandari zetu kwa ajili ya kuingiza na kutoa bidhaa zetu, bandari za Dar es Salaam, Unguja, Pemba na zinginezo. Lakini bado tunastahili kuongeza bandari zingine au kupanua bandari zingine za Kigoma, Itungi, Lindi na Mtwara. Kama inawezekana kuanzisha bandari zingine, ndipo taifa linaweza kupiga hatua. Sisi si landlocked country, yani nchi ambao kama Zambia ni landlocked country, inategemea nchi zingine kusafisha, lakini sisi tuna bandari nyingi. Kwa leo taifa liko kwenye changamoto kubwa kuhakikisha kwa
bandari hizo zinatanuliwa ili ziweze kutoa misaada mikubwa hata kwa nchi za jirani. Miaka 48 ya Muungano tumeanzisha Benki Kuu ya Dar es Salaam ambapo makao makuu Dar es Salaam, na kuanzisha matao mengine kama Mbeya, Arusha, Mwanza, Zanzibar. Leo tuko kwenye harakati ya kumalizia jengo la Benki Kuu Dodoma, ikiwa imerahisisha usambazaji wa hela kwa wananchi, kwa maana ndio mzunguko wa hela umekuwa mkubwa kulinganisha na miaka 48 iliyopita au kabla Muungano. Lakini vile vile kama taifa lazima tuwe mawasiliano ya anga. Lazima tuwe na anga. Taifa limejenga viwanja. Uwanja wa Mwalimu Nyerere umejengwa. Leo hii tunajengwa uwanja wa Songwe, ni yote ndani ya miaka 48 ya Muungano. Bado viwanja vingine vinaimarishwa, lakini bado ina nafasi kama taifa ili tuweze kusonga mbele, kuhakikisha mikoa inakuwa na usafiri wa maana na uhakika wa ndege kama njia mbadala ya kuongeza uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Changamoto kubwa Tanzania mpaka sasa hivi, shirika letu la ndege linalegalega. Ni wazi juzi ndege ATCL imeandika Kigoma. Hiyo ni changamoto ndani ya Muungano, kuhakikisha vitu kama hivi taifa linakuwa na ndege zake. Kujenga viwanja pekee kama una ndege hata moja, sidhani kama ni afya kwa nchi. Ndani ya miaka 48 ya Muungano, shughuli za kiuchumi zimeongezeka kwa kuwezesha kuwa na soko huria baada ya kuhodiwa serikali kama ilivyokuwa kabla ya mfumo wa vyama vingi. Wakati ilikuwa ni chama dola, tulikuwa na mfumo wa chama kimoja au mfumo wa ujamaa. Shughuli zote za kiuchumi zilikuwa mikononi mwa serikali, lakini sasa hivi sekta binafsi zimeongezwa nyingi kuhakikisha kwamba kila mtu anashiriki katika shughuli za uzalishaji. Leo hii taifa wa Tanzania ukisema uchumi umekuwa, huwa waelewi, na ni kweli huwezi kuelewa kuandika kwenye vitabu. Mimi kama mtumishi wa Benki Kuu nikisema inflation imeongezeka, haileti haja au kile tija kusema kwamba uchumi umekuwa. Kama wananchi hawezi kuona physical vitu, kama bei ya kila siku inaongezeka, kama taifa tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba mfumo unadhibitiwa, bei ya chakula ya mazao mbalimbali inapungua. Viwanda vingi mara baada kwa sio kwa Muungano vinaendelea kujengwa. Tulikuwa na viwanda Songora Taxi, Kili Taxi, Mu Taxi, Mwanza Taxi, Mbeya Taxi, zana za kilimo na vinginevyo. Lakini kadiri muda unapokwenda, viwanda hivyo kama alivyosema kakaangu Mwihojo havitoi huduma kama ilivyokuwa huko nyuma. Leo taifa miaka 48 tuna haki ya kuchukulia hizo changamoto ili taifa liweze kulisuru kwenda mbele. Miaka 48 uwekezaji wa ndani na nje ya nchi umeongezeka kwa kiwango kikubwa, ambapo huduma nyingi kiasi kikubwa zimeimarika. Mfano, katika uchimbaji wa madini wageni wengi wameingia, lakini kama changamoto kama taifa, haya madini yanatusaidia kama Tanzania. Kama taifa linatusaidia, ni changamoto ambayo inatukabili ndani ya Muungano. Mafanikio yote ndugu zanguni lazima yaende na changamoto. Nina dakika 25 Mheshimiwa Mwenyekiti. Kisiasa nchi yetu kwa miaka 48 imeendelea kuwa na amani na utulivu, jamii kupendana na kuheshimiana, pamoja na kuwepo kwa ukomavu wa demokrasia ambapo watu wanashindana kwa hoja na kuwa na mtazamo tofauti ambao naamini kwa siku za usoni ni kuimarika kwa mshikamano ndani ya taifa letu. Wengi tunafikiri hivi changamoto hizopo, tunafikiri taifa limesambaratika. Inawezekana tulipokuwa tumekuwa hatukuzoea huko nyuma kutokana na mfumo tuliokuwa nao wa chama kimoja,
Leo tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Leo watu tunapishana kwa hoja, kwa mtizamo, lakini lengo ni kuimarisha nchi. Pia katika kuendeleza demokrasia hiyo, ndani ya miaka 48 Tanzania ingia katika mfumo wa vyama vingi miaka 90, ambao kwa kiwango kikubwa umepanua wigo wa kisiasa na kujenga upya historia ya siasa ambayo ilifutwa mara tu baada ya kupata uhuru. Leo hii kuna vyama zaidi ya 19. Ni mafanikio makubwa ndani ya miaka 48. Usimamiaji wa rasilimali za taifa kuongezeka. Leo mheshimiwa mdogo wangu, rafiki yangu Kafulila ni shahidi. Leo bunge linazungumzia maslahi ya taifa. Yote ni kukoma kwa demokrasia ndani ya mfumo wa vyama vingi kwa miaka 48. Aidha, demokrasia ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano imekuwa zaidi. Mfano, kutambulika kwa kambi ya upinzani, kuwa na maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, ushiriki wa vyombo vya habari katika siasa za nchi. Watu tunafikiri taifa linatawanyika, halitawanyiki. Tunajipanga upya, tunashindana kwa hoja, hatutukanani. Kwa wale waliozaliwa kabla ya mwaka 60 au mwaka 70 watakumbuka Azimio la Arusha likiwa na msingi ya kusimamia miko na maadili ya nchi, hasa kwa viongozi. Mtakumbuka. Lakini wengi wa sasa hivi waliozalia miaka 80 kuja huko mbele inakuwa ni historia. Kwa wale wana Chama cha Mapinduzi, lakini naamini karibu wote ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi, watakumbuka kuunganisha kwa vyama vya TANU na Afro-Shirazi mwaka 1977 na kuzaa Chama cha Mapinduzi. Ni ndani ya mfumo, ni ndani ya miaka 48. Miaka 48 tunazungumzia Tanzania kuwa kitovu cha harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Nchi nyingi za kusini mwa Afrika ziliweka makambi hapa Tanzania. Zimepata uhuru kutokana na msimamo imara wa Tanzania. Vyama kama SWAPO cha Namibia, MPLO cha Angola, FRELIMO Msumbiji, African National Congress cha Afrika Kusini. Pamoja kuna dhana kwamba kuwakaribisha vyama vya harakati kuweka makambi na kuvisaidia vimeleta hasara kubwa kwa taifa letu. Naamini si kweli. Usalama wa taifa letu umekuwa mkubwa zaidi. Wanatutumia, tunawatumia. Uhuru wa tasnia ya habari kuongezeka na kusababisha upatikanaji wa habari kwa rahisi, ambapo jamii imekuwa ikipata habari mbalimbali yenye kujenga, kuonya, kuelimisha, kuhabarisha na kurekebisha jamii kwa urahisi. Tasnia hii imekuwa nguzo muhimu katika kujenga na kubomoa utaifa na uzalendo endapo ikitumika isivyo au isivyo. Naomba mnielewe hapo. Tasnia habari inaweza kutumika vibaya, inaweza kujenga uzalendo na utaifa wa taifa letu. Ikitumika vizuri inaweza kujenga, lakini naamini bado imetumika vizuri. Kama haijatumika vizuri, kumbuka mauaji ya kimbali mwaka 1994 huko Rwanda, ambapo zaidi ya watu milioni 1 waliuawa. Tanzania naamini hatujafika na hatutafika. Vyombo vya habari vitazidi kujenga umoja na utaifa wetu. Miaka 48 Tanzania imepewa heshima ya kisiasa kwa msuluhishi wa migogoro ya nchi mbalimbali, hususani katika nchi za maziwa makuu kama Burundi, ambapo muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikupewa jukumu la kusuluhisha mpaka mauti yanamfika mwaka 1999. Ni heshima. Leo Tanzania baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977 imejiunga kwenye shirikisho la Afrika Mashariki.